Tatu, huku kipao kupata clean sheet. Kalugaba the master. Kalugaba the master. Thomas the magician. The master Miuta. Unahisi vipi kwa mechi ya leo? Well, that's what the tuondokeni. Mechi ya nimeona nisiingie. Tuwafunga ku. Kuelewa, tunakuelewa teacher wetu. Master. Mr. Kalugaba, the goal machine. Tumekuelewa. Pale umepiga matata sana. Je, siri ya mafanikio ni nini? Siri ya mafanikio ni mazoezi. Na hawa watoto hawana mazoezi. Ndio maana ukiambiwa left turn, right turn, wanakaa kwa gogi mmoja. Wanashauriwa wafanye mazoezi kwa sana. Na mathematics pia uliapply kama tulivyoona pale. Ya ndio utumie hesabu. Kila kitu ni hesabu. Kuvuka barabara ni hesabu. Unatumia approximation and accuracy. Tunakuelewa, tunakuelewa.